biggest win from the winner against Bigger Bullets. Unasemaje kuhusu game nzima? Kwanza tutarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Pili nitapongeza kwa vijana. Imekuwa kazi ngumu. Strategy na, kwanza tumekuja na plan. Naona imefanya vizuri first half. Second half kidogo tuliongea na tumefanyia kazi kama hiyo goal tumeconcede. Imekuwa ni set piece na tumeongea sana na vijana. Leo the whole day ilikuwa ni kuongea mechi za Gor Mahia karibu 5-6 wameshinda na set piece. So tumeongelea sana. Lakini shida inakuja sasa tumeconcede hiyo. Na imekuwa mistake kidogo. But tajaribu kufanya kazi na kuweza kufanya kuona kwa tunafanya vizuri katika mechi zinazokuja. Umetaja kuhusu set piece delivery aswa mkiataka. Na mlikuwa mnapata a lot of set pieces, Gor Mahia walikuwa nawapea a lot of set pieces lakini delivery kidogo ilikuwa shida. Yeah, kile nasema ni tafanyia kazi. Manake niliingia kwa timu kila kitu inakuwa ni mpango ya pre-season. So mipango yote inakuwa huwa mnaanza mapema. Mimi nilikuja nafikiri kuingiza kidogo katika timu. Manake yote ni mipango huwa shapangaga. So nimekuja kuona kuwa delivery zetu ama wachezaji wetu hizi mipira za adabu kidogo tabidi tufanye kazi sana. Manake kupata ni experience player lakini naona kama tufanye vizuri katika hizo mipira iliyokufa. Na pia kuna kikosi ambacho kusema kweli kina wachezaji wengi na kibifia nimeona kwamba umekuwa ukijaribu kuwapa wachezaji wengine nafasi kama tulivyoona mechi ambazo zilizopita. Na at the same time inafanya ukue na different approach in terms of kuna games zingine unatumia mfumo wa 3-5-2. Unatumia 4-3-3 kwa katika mechi zingine. Kwa hivyo umeweza kupata a settled setup ambayo unaweza sema inaweza kusaidia mpaka season ishe. Imekuwa ngumu kujaribu kuangalia ligi imeshikana. Na ukiangalia mechi Jumamosi unacheza, Jumatano unacheza. So lazima uwe na timu kikosi imara ambapo umepata kuangalia leo mchezaji amecheza leo, Jumatano anacheza na Safira anacheza. Unapata kuna uchovu ule. So inabidi uwe na squad nzuri na ndio maana kila mara imekuwa ikifanya rotation ya wachezaji kuwapatia wale wengine at least pia chance na wale wengine kuwapa ile wapumzike at least ile wapate kurudi katika fomu yao. But mechi ya leo kijaribu kuangalia first half wachezaji wale walicheza viiga wote nafikiri ndio wamecheza mechi wameanza wote ili wapatie chance. Nikamwambia maana walitumia ndege kwenda Kakamega niliona hawajachoka sana but uliona first half wamecheza vizuri. Second half kidogo naweza sema kuwa baada ya concede goal tumepush but Mwenyezi Mungu ashakuwa ashapanga matokeo na kwenda wapi. Kocha pengine unaona ubingwa sasa unakutoka? Umenitoka? No, siwezi sema kuwa unanitoka. Mimi nitapigana paka dakika ya mwisho. Maana kiangalia bado na mechi za kucheza. Na ligi ya chezi haishindwi na mechi moja hii. So mimi bado najua kuna uwezo bado kwa maana kama mtu anaweza kwenda pale jua kateleza. So mimi nitajaribu mechi zangu nizitumie kwa uwezo niwezavyo niweze kupata matokeo katika mechi za ubaki. Sawa. Okay. Asante.